Mada ya pili inaanza sasa, tunazungumzia nini bibi? Leo tunazungumzia uthamini wa mtoto wa kiume zaidi ya wa kike. Je, yeah, mtoto wa kiume bado anathaminiwa kuliko wa kike katika jamii ya sasa? Ni kweli sasa hivi mtoto wa kiume ameshuka kidogo. Mtoto wa kike amepanda. Mtoto wa kiume bado anakuwa na thamani kwa sababu yeye ndio anarisi nyumbani. Mtoto wa kike unaolewa. Kwa wewe na kaka zako uzaliwa, wewe kama binti ulihisi kabisa kuna tofauti? Kuna tofauti. Na wanaona hiyo watoto wa kike? Watoto wa kiume wanapendwa zaidi. Kwa nini unasema hivyo bwana? Kwa sababu wao sio ndo wanarisi nyumbani. Kwa jamii ya Kitanzania nadhani hapa kama kuchukulia labda wanalichukulia hili ndio chanzo cha kumpandisha mtoto wa kiume akashuka mtoto wa kike. Swala mtoto wa kike na kiume tayari kuna mgawanyo. Kutokana na labda na baadhi ya sehemu ambazo tunaishi. Kuna sehemu ambazo tunaishi kweli mtoto wa kike anapata support kubwa kwa wazazi kutoka wa kiume. Lakini kuna makabila mengine kama mtoto wa kiume mpaka leo hii ndio mhimili wa familia. Zaidi ya hapo itakuwa kuna kitu kingine. Kwamba mke kazi yake ni kusoma, kishasoma ataolewa basi kwa familia ile tena. Yaani kwa sababu kilichoangaliwa kwamba mtoto wa kike anapolewa anakuwa tena yupo tena na wazazi. Kwa hiyo mtoto wa kiume ndio anabaki pale. Kwa hiyo ndio analisishwa zile mali kwa sababu akusaidia wale familia iliyobaki. Kwa hiyo unakubali hiyo system? Hiyo system kwa sababu ukisema umlisishe mali mtoto wa kike sasa pale nyumbani ndo muhimili wenyewe kwa sababu hata katika familia baba ndo kiongozi. All right, tushushe watu alafu mada endelee. Tumerudi Tanzania, watu wameshuka, watu wamepanda na mada inaendelea ndani ya daladala. Tunachozungumzia ni je, bado ile dhana ya mtoto wa kiume kwamba ni kichwa, ni zaidi, ni bora kuliko wa kike ipo au haipo katika jamii yetu? Tunaongea na Tanzania na hisia zao zinafuata. Brother, ni kweli kwamba mtazamo wa kwamba mtoto wa kiume ni anathaminiwa zaidi bado ipo hiyo huo mtazamo? Kweli upo, lakini si kwa Watanzania wote. Lakini mimi binafsi ni mtazamo ambao ni dhaifu na umepitwa na wakati. So lazima tuweke wote katika grupu moja kwa sababu kuna wanawake pia ambao wana uwezo zaidi ya wanaume. Kwa sababu hata ukienda sasa hivi machuoni kule, vijana wengi ambao wanapewa kipaumbele ni wanawake. Kwa sababu gani? Ni wanawake. Ni wanawake wanapewa kipaumbele. Kwa sababu hii ni sera serikali kuinua, kuondoa ile dhana kwamba wanawake hawako chini, wako sawa tu na wanaume. Kijamii lakini dhana ipo. Kijamii dhana ipo. Kwa nini unadhani? Ni kabila, ni kidini, ni watu ulivyo tu wa Tanzania? Yani nafikiri ni utamaduni wetu tulipotoka huko. Kwa sababu wanawake wamechukuliwa kama chombo cha starehe. Kwamba wao mwanaume anamuoa mwanamke, anamweka ndani, anamstarehesha, anampikia, anamfulia, anamlimia pia katika jamii nyingine. Wewe unaviona hii ni nzuri? Hapana kabisa. Iko nje kabisa haki za binadamu kwa sababu tumeumbwa sote binadamu, wanawake na wanaume sawa. Tunaendelea na mada lakini kwanza tuone bwana James Gayo ana nini leo kwenye katuni. Katuni. Ah, babu zetu walioanzisha hivi vitu bwana wana hekima nao. Ni hii afu dhafani, yani cha kuchekesha ni kwamba sio kwamba ni Tanzania tu, ni mtazamo wa Kiafrika, watu wa Sudan, juu watu wa Kusini, watu wote wako more or less wana hii system. Sasa wao walikuwa hawaelewi maana hii, kwa nini wameileta wazee wetu miaka yote nyuma? Kwani hakukua na sababu? Wajua dunia inaendelea, tuko katika maendeleo, tunatembea namna hii. Hapo nyuma ilikuwa hakuna masuala ya internet, na sasa hivi yapo masuala ya internet. Na hapo nyuma hata fikra za binadamu zilikuwa ziko chini. Kama kipindi hicho wazee wetu walikuwa wanafikiria kwamba wanawake ni chombo cha starehe, walikuwa wanaweka ndani, hicho ni kipindi hicho. Sasa hivi kidogo fikra zimeendelea, wanawake wameonekana kwamba wana uwezo hata zaidi ya wanaume. Ukiangalia hata katika mitihani ambayo
hii iliyopita watu wamefeli sana, lakini waliofaulu ukiangalia percentage wanawake wamefaulu zaidi. Sawa, lakini mbona ukipata wewe vijana unapata mtoto wa kiume watu wanafurahi zaidi? Eh bwana, unapata mkoa mkoa, eh bebu yangu baba dume beberu. Ndio maana hapo mwanzo nilisema ile dhana bado inaendelea kifikra, ile dhana bado inaendelea kwamba mwanaume atakuwa labda ni mrithi wa familia, ikitokea labda mzazi amezaa mtoto wa kike wa kwanza basi ataendelea kutafuta wa pili. Kama ilikuwa yeye ni kipimo chake kwamba mimi nitazaa watoto wawili tu, lakini akiendelea kuzaa wa pili akawa wa kike tena atatafuta watatu. Kwa kweli wanapendelea mtoto wa kike. Mtoto wa kike? Je, hii ina athari zozote zile kwa kumuaffect mtoto yeyote ambaye anajiona yeye hapendwi? Ina athari. Kama zipi? Manake yule anakuwa anajitenga, anaona hapendwi nini, anakuwa anakaa peke yake. Na mama sometime anakuwa anapendelea watoto wa kike tu. Mwanaume utakuta anaenda shule nini, akipewa nauli anampea mtoto wa kike anamzidishia nini. Hata mimi mwenyewe ilishawahi kunitokea. Elezea. Kuna kipindi sauti basi. Kuna kipindi yale nilikuwa naishi na mamangu. Mamangu mimi alishakufa. Mamangu mmoja hivi, mamangu mdogo. Kwenye kuishi naye saa hela alikuwa ni gei hela shule nini. Kimomba hela anampa mtoto wake wa kike. Mimi ananiacha da. Saa mambo kama haya ni ndio yanajitokeza. Sawa. Tufanye nini sasa kuzuia huo mtazamo kwa jamii? Mimi nafikiri kwanza elimu inatakiwa itolewe sana. Kupitia kwanza vipindi vyenu kama hivi. Alafu pili kupitia vyombo mbalimbali. Pia watu tunatakiwa tujifunze. Tuangalie vitu kama ma TV haya yanatufunza mambo mengi, ma internet. Tunaona kabisa huko kwa wenzetu kama rais wa Ujerumani ni mwanamke na ni nchi kubwa sana ambayo imeendelea katika dunia hii. Sasa mwanamke ana uwezo. Okay. Dada, suluhisho. Wewe umesema kwa kuupendelea, sasa tufanyaje? Hatuna jinsi kwa sababu wazazi wenyewe si ndio wanaamua wenyewe. Kwa hiyo ungewashauri vipi hao wazazi ambao wanaamua kupendelea upande mmoja? Ungewashauri vipi? Uwezi kuwashauri kwa sababu si wanajua kabisa wewe mtoto wa kike lazima unaolewa uwezi kukaa pale kwenye mji. Ah, kwa fikra zako yani sasa hivi wewe ungewaomba, yani kwa kuwaomba au labda ungewashauri vipi? Kwa bahati mbaya sasa unakuta wazazi unakuta labda wako wawili, mmoja akashakufa. Kwa hiyo inakuwa tena haiwezekani. Kwa Watanzania kwa ujumla wote unawaelezaje kwa wale wanaopendelea? Mimi nawaambia hiyo inakuwa sio vizuri. Takiwa watoto wote wawe haki sawa. Wazazi tujitahidi kuwaweka watoto wetu sawa kwamba wa kike na wa kiume wote wana haki moja, kwamba hakuna ambaye anatakiwa atengwe, mwingine awekwe sawa. Wote ni watoto wetu, inabidi tukae tuwapende wote. Tuliiga mila kutoka kwa wazazi wetu waliopita miaka ya nyuma, na sasa kwamba tupo katika vizazi vipya, kwa hiyo tunapaswa kwamba sisi ambao tupo katika wakati huu, kila mmoja na kila jamii kuweza kuwezeshana. Na kuna kwamba mtoto wa kike pia ni thamani kubwa kama wa kiume. Kwa nafikiri elimu kama itakuwa inatambaa zaidi sehemu moja hadi nyingine, tunaweza tukafikia lengo na watu kawa demo ni sawa.